Tunapenda kupongeza Chama cha Mapinduzi kwa kuendelea kusimamia serikali kwa umakini mkubwa katika sekta zote na hasa sekta hii ya afya ambayo sote ni mashahidi, kwani uwekezaji na mapinduzi makubwa yamefanyika kuanzia ngazi za zahanati zetu hadi ngazi ya hospitali ya taifa. Hakika mnastahili pongezi nyingi. Aidha, tunaamini kwa usikivu mkubwa wa serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na kwa usimamizi makini wa Chama cha Mapinduzi, serikali itaendelea kutatua changamoto zetu moja baada ya nyingine. Nichukue nafasi na mimi ya mkuu wa wilaya kupongeza pamoja na mwenyekiti wetu wa halmashauri pamoja na watumishi kwa ujumla kwa matumizi mazuri ya fedha zilizoletwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kujenga jengo hili zuri. Jengo zuri linaonekana lina ubora. Nilipokuwa napita, mkuu wa wilaya, ulikuwa unaona kama napita tu naingia na sikimsikiliza sana daktari, nilikuwa naangalia ubora wa jengo. Kwa maana kuna neema ningine nashika milango kidogo hivi, nilikuwa naangalia je milango inafanana na hospitali. Nilikuwa napenda kuangalia kila sehemu, maana tumepita maeneo mengine jengo limejengwa lakini unashangaa, unakuta finishing yake haipendezi, lakini hapa finishing yake ni nzuri, jengo ni nzuri, hata madaktari wenyewe wanaonekana ni wazuri. Sisi moyo mimi wapongeze kwa usimamizi mzuri wa jengo hili la hospitali, linafanana na fedha ambazo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta. Mpongeze lakini na juhudi vile vile za madaktari pamoja na wauguzi. Nimesimama kwa ajili ya kutoa shukrani. Sisi Kaliua hatukuwa na hospitali ya wilaya. Hiyo hospitali uliyotembelea leo ni juhudi kubwa sana ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ukiangalia mtiririko wa fedha, tulijaribu kuanza kule nyuma kwa jengo moja tu pale, lakini hatukuweza kupitia mapato ya ndani. Hii ni kwa sababu halmashauri yetu ya Kaliua uwezo wake wa kujitegemea ni 8%. Kwa hiyo asilimia zingine zote zilizobaki tunategemea serikali kuu kwa maana ya maendeleo yote. Kwa hiyo Mheshimiwa Samia kutoa fedha nyingi kiasi hiki zaidi ya bilioni 3 sio jambo dogo. Ndio maana ulipokuwa kule nilianza kwa kushukuru kwamba tufikishie salamu, sio jambo dogo. Ukiangalia majengo zaidi ya 13 yanaendelea, lakini hata watumishi hawa hawakuwepo, lakini sasa hivi hata ukija usiku, niseme ukweli, wanafanya kazi vizuri sana usiku na mchana. Na tunawashukuru, tunawapongeza kwa kweli, kwa sababu mimi sipokei malalamiko sana kwamba hospitali hii sasa ina changamoto. Zaidi wananchi sasa wanafurahia, sasa hivi kwenye hospitali hii imetupunguzia gharama sisi wananchi wa Kaliua. Ndio maana naomba tumshukuru Mheshimiwa Rais.